Gerson Msigwa, msemaji mkuu wa serikali, ni kiongozi wetu, tunakupenda, tunakuheshimu sana, lakini acha kututishia, acha kututishatisha. Tulipofika tunadai haki zetu, tumeshatambua haki zetu na tumeshajua kwamba tumedhulumiwa vya kutosha, ni muda mrefu. Dilini na wale waliotajwa na CAG, dilini na mafisadi. Wekeni nguvu kwa mafisadi. Wekeni nguvu kwa watekaji. Kwa nini mnatuonaje? Mnatuona sisi ni wendazimu. Sasa hivi unasimama huo muda ambao unasimama na kutuongelea watu ambao tunahitaji haki, ambao hatumtukani mtu, tunahitaji haki, kwamba mnataka mtushughulikie. Ina maana mnataka kwa kuongea kwetu sisi tukudai haki zetu mtushughulikie. No, Msigwa unakosea. Dilini na watu wanaoua watu, roho za watu. Jifunzeni Kenya. Jifunzeni Kenya. Kenya ni mtu mmoja tu ambaye ameuawa, ni mwanaharakati mmoja tu ambaye ameuawa. Ni mmoja tu ameuawa na polisi. Angalieni Kenya ilivyoamka. Angalieni rais alivyotoka kuongelea leo. Angalieni bunge limesimama kwa ajili ya kuongelea roho moja. Lakini mnaua watu kama kuku. Kuku watu wanakufa tu. Kwa nini tusiseme ni nyinyi kama nyinyi hamtaki mtu aongelee kuhusu kutekwa? Ndugu zetu wanatekwa tusiongee. Kwa nini tusiseme ni nyinyi mnahusika? Kwa nini tusiseme serikali kwamba inahusika? Kama Gwajima amesimama tu kuongelea kwa hamtaki iongelewe. Kama ingekuwa ni kweli amjui, mbona msinge simama na kusema kwamba jamani hili serikali haihusiki, lakini kuna moja mbili tatu. Kwamba nyinyi hao wasiojulikana wamewazidi nguvu. Tunatoa kodi za nini? Nimekaa hapa ofisini kwangu natafuta hela ili nilipe kodi. Alafu unasimama Msigwa unataka kututisha. Usitutishe. Tunataka tujue nani anateka ndugu zetu, nani anaua ndugu zetu. Ndio kitu tunataka. Kudai reform sio dhambi, tunataka reform. No reform, no election. Hatutopiga kura kwa sababu kura yetu haina thamani. Mnakaa mnachaguana tu kwenye chama, mkishamaliza uchaguana kwenye chama mnakuwa mmemaliza, ni kwamba amepita huyo. Tunataka tuwe na uhakika, tuwe na uwezo wa kusema Msigwa sasa hivi hatukuhitaji uondoke. Tunahitaji mtu mwingine. Tunawachagua, mnaenda kufanya vitu. Leo timu mbunge anasimama anaanza kuongelea kuhusu plate number, sijui vitu gani. Mnajiongelea nyinyi wenyewe tu. Barabara ni mbovu. Tunatembea kama vile hatulipi kodi kwenye hii nchi. Dilini na mafisadi wanaokula hela zetu. Dilini na mafisadi wanaokula pesa zetu. Dilini na watu ambao wanateka raia. Dilini nao wao. Kwa nini mnatufanya sisi kama wapumbavu, mnatufanya sisi kama wajinga? Yaani sisi, mimi hela yangu, kodi yangu mimi ninayoitoa, wewe unaenda kuifanya kwa unavyotaka kwa bungeni. Alafu mwisho wa siku hamtaki kuwajibisha mafisadi. Tukiongea mnasema eti tutashughulikia. Sheria hizo za mtandao zianze kwanza kwenye haki za binadamu. Tuna haki ya kuishi. Mkiniona mimi nina makosa nipelekeni mahakamani kwa haki. Haiwezekani. Raia wanafika kwenye vituo vya polisi amchukue hatua yoyote. Ukiongea kidogo wewe ni wa kuuawa. I say Msigwa leo Msigwa ni kiongozi wangu na kupenda na kuheshimu, lakini tunachokitaka sasa hivi mfanye kile ambacho tumewatuma mwende kule bungeni. Tuteteeni. Watu wanaotuua ni kina nani? Simameni mtutetee. Roho moja tu, roho moja ambayo inapotea, mtakiwa msimame bunge zima, msimame. Roho moja, watu wanakufa leo kama kuku. Alafu unasimama unachokiongelea wewe. Halo. Acheni kututisha. Msitutishe. Yaani no reform no election, msitutishe. Tunahitaji katiba mpya, tunahitaji reform. Kwa nini mnakataa reform? Kwa nini mnakataa? Kama mnaona kwamba tumenu ni huru, tuwekeni kipengele ambacho tunataka. Hiki na hiki na hiki. Haiwezekani. Chama cha CCM hicho kisimamia uchaguzi, kihesabu kura, kifanye kila kitu, hapo mwisho wa siku kinashindana na chama kingine. Hapana. Mnajiongezea laana kwenye mafamilia yenu, ni laana. Yaani hivi vifo ambavyo vinatokea, hizi damu zilizomwagika Tanzania, lazima mjue kwamba hizi ni laana kwenye nchi yetu. Kwa nini msijifunze kwa jirani zetu hata Kenya tu hapo? Kwa nini? Israeli ni taifa kubwa kuliko sisi huku kwetu. Lakini anapokufa mtu mmoja tu anapokufa, taifa linasimama. Kwa nini nyinyi? Ndugu zetu ni kuku. Mbona mmezaa Msigwa, mbona una watoto wewe? Bashungwe, una watoto wewe? Unakaa kweli wewe ni waziri wa mambo ya ndani, ni waziri, una watoto, unawapenda watoto wako. Hebu waza leo mtoto wako mmoja achukuliwe. Waza. Arudi hana mikono, arudi hana miguu. Waza. Kaka yako leo achukuliwe atekwe. Waza. Tumieni akili. Mnatuumiza.
Mko tayari kujadili vitu ambavyo havina vichwa wala miguu. Leo yule mbunge yule sijui nanili yule sijui mzungu poli sijui nani anaongelea vitu ambavyo yeye anaona vina manufaa kwake. Mnakaa mnajadili magari, majadili nini? Hicho watuma sisi. Hatujawatuma hicho. Msitufunge midomo, sisi tunaongea. Msitufunge midomo, tuna haki ya kuongea. Yaani kifupi, mimi ndio ninalipa kodi. Kodi yangu ndio inakulipa wewe mshahara. Kodi yangu mimi ndio inakulipa wewe mshahara. Nateseka ili kodi yangu mimi kulipa wewe mshahara. Lakini kwa nini mlipa kodi hana thamani? Mlipa kodi ana maisha magumu kiasi hiki. Hamjali kuhusu maisha yetu. Mnajali kuhusu nyinyi tu na familia zenu. Nani ambaye ni kiongozi wa nchi hata mtoto wake anasoma kwenye shule zetu? Ni nani ambaye anatibiwa hata kwenye serikali na hiyo hospitali zetu? Hospitali tukienda gharama ni kubwa kuliko hata private sasa hivi. Hamwazi. Wamama wajito wanakufa kwa kukosa huduma. Mimi sehemu nayokaa ni Dar es Salaam hii, lakini mama mjamzito anaweza kafia njiani kwa sababu barabara ni mbovu. Dar es Salaam hii hapa. Hapana bwana, msitutishe bwana. Msitutishe. Nisipoongea nitakufa, nikiongea nitakufa. Kifo kipo pale pale, utakufa. Nyinyi mnasema kifo ni kifo tu. It's fine. Lakini mwisho wa siku tunahitaji mabadiliko, tunayataka. Sio kwamba tunaomba, tunahitaji mabadiliko. Tunayataka mabadiliko. Kama mlihisi mlikuwa mnawaongoza wafu, sasa hivi tumefufuka. Tunataka haki zetu. Tunataka.